Ni kweli, kama umekataliwa, umekataliwa. Gachagua, wacha kuforce things. Mambo, wewe ndio ulianza hii, wewe ndio umechifuta kazi. Kama umekataliwa, umekataliwa. Hata waenda kotini, kutoka unatoka. Tumieni akili. Na nyinyi masemeti yangu wa Kikuyu. Gachagua ndiye amechifuta kazi. Yeye mwenyewe. Ruto hako ngambo, patara achunge akae karibu na State House, akae Nairobi achunge serikali, ako huko Sandro. Fitina mingi, vitisho mingi. Kama umekubaliwa, hata nyega hakuna. Kama mtu amekukataa, hata nyega hakuna. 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 Hakuna nyega. Sababu umekataliwa, umekataliwa damu imekataa. Toka pole pole, wacha don't force yourself. Don't force yourself. Ulikuwa unataka, Baba Raila ameongea na akamaliza. Kila mtu. Mimi nilikuanza mapema, mimi ndio nimekutoa kazi mochoi, kama uchui. Nimekuambia mara mingi wewe, ni mtu wa kubayuka. Payuka. Usilete vitina kwa Wakikuyu. Hata yule Mkikuyu ambaye anasema Gachagua Gachagua ni mtu hana akili. Hii shida yote ni Gachagua. Usilete kwa family ya Mkikuyu. Ndio hiyo nasema. Kama nyaga imekataa. Uwezi ukaifosi. Umekataliwa. Toka na uende. Aye kazi mwoki mchumba Choy. Aye approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mbaka ime.